mrembo wetu hapa, the most beautiful in Nairobi. Mm. Without and makeup. Without the makeup. Most beautiful, but nawana ina beauty na indano figure. Thank you. Yeah. Nauliza aje, ulikosania wapi na Kimbikimbi mami? Kimbikimbi sijui nilikosania wapi. Unajua Kimbikimbi ni kama alinikatia nikamkata. Unajua Marsafi akikatanga hivi jana hivi hivi wanaonanga ni vigumu. Chuki ilianzia vile nilimkata. Ulikataa Kimbikimbi? Eh! Hey! Akasema hii dera yako umekata na kate. Ni ukweli? Eh, hey, Kimbikimbi alisema oh sijui dera bila tako sijui nini. Mimi my friend acha tunivae dera kama hata moyo itatingika ni yangu. Hii nakaa kate ni juu hii dera sasa ikienda kwa nyumba ya Kimbikimbi I swear hii ndiyo itakuwa bed sheet itakuwa kate ni ya mlango na ya dirisha. Hata yana kate ni ya dirisha. Anaishi Kibera kwa nyumba ya mabati mahali unalala mguu iko nje. Mkianza hiyo game hata majirani anasema napigia watoto kelele afa na ni address mimi. Umesema Kimbikimbi haizani na game ni ukweli? Ah, Kimbikimbi ni kampuni ya Kiberiti. In fact Kimbikimbi hata ni uweke national anthem haiwezi simama. Kimbikimbi yako na Kiberiti. Na vile ni mfupi kama shoti ya kwanza. Kimbikimbi tena alikuja akasema ati wewe unahangaika. Mimi? Sijui kama ni ukweli. Mimi ni Kimbikimbi maybe hangaika. Kimbikimbi mwenyewe anavaa kiatu ya somoja sivyo anatembea kwa imani. Mimi naye nani nahangaika. Alafu anavaa hizi matisha za kufunga hapo katikati ya wanafunzi ya shule. Kimbikimbi mimi ni hangaika. Mimi naweza host Kimbikimbi na hata mabrothers wake wenye mbaki familia mzima waniitie waseme chukua mpaka mandugu za Kimbikimbi wa date wote. Ni date familia mzima. Unaweza mhost kungapi? Kimbikimbi. Kimbikimbi siwezi mhost kwangu. Kimbikimbi anaweza kula kitu kwa nyumba, kila kitu kwa nyumba. Kimbikimbi siwezi mhost. Na in fact wacha hata kumhost. Mimi siwezi fikiria kudate Kimbikimbi. Alisema mimi si type yake, si ndio? Kwani alifikiri naenda kudonate blood? Mimi my friend siwezi date Kimbikimbi. Kimbikimbi tu kwa mfano. Mimi kudate Kimbikimbi ni kama kuconvince God to worship Satan. Kitu haiwezekani. Kwa mfano tu niamke asubuhi ati Kimbikimbi ananipanda. I swear naamka kurepent. Yaani saa hii tu niko option ya mwanaume Kenya. Waeke hapo mgombe ya ndizi na Kimbikimbi. I swear ndaenda kwa mgombe ya ndizi. Ama ni join chama ya kinachira. Siwezi date Kimbikimbi. Kimbikimbi mwenyako na kichwa kubwa kama dunia. Imagine mtoto wa Kimbikimbi ukishika mimba na unajua tu kama kina Kimbikimbi anakuanga fertile. Mtu kama Kimbikimbi ukienda naye date, akiweka kichwa overage zishaji set. Na hao ndio watu wa kuruka mimba. Hata ukuwa na mimba ya Kimbikimbi, kimbi ugongwe na trailer, haitokangi. Juu ni ngumu juu wako fertile. Alafu ati oh mimi ni my type. Mimi hata Kimbikimbi wewe si type yangu. Unajua la Kimbikimbi ni mfupi. Ndio maana akili iko karibu na makalio. Anafikiria kama mende tofauti ya Kimbikimbi na pikipiki ni speed tu. Ama kufika value yako ni kama kufika value yako. Mimi na Kimbikimbi tunaweza zaa giza na sasa mimi na Kimbikimbi kwa mfano. Kwa mfano mimi na Kimbikimbi tuende date na tushike mimba. I swear mtoto wetu akipita CBD kila mtu anaficha simu juu anajua tumezaa kezi. Na vile katakuwa keusi, mtoto wetu atakuwa keusi hata tukienda museum anasema mmeingia lakini muache stock ndani msoge na stock. Alafu mimi nizae na Kimbikimbi. Sasa hivi mimi nikipata mimba na Kimbikimbi president unasikia pamba simepanda kupeana message kwa village, demo wa Facebook na Kimbikimbi wamezaa manyani tafadhali reduce kuzaa ndio watu wasizae. Alafu mimi nizae na Kimbikimbi. Wani majizi, mimi sina mayai ainda vieri ni baki virgin ni join my sister bwana. Ni ukweli Chira, umekuwa na brand Chira. Na Kimbikimbi alisema Brian Chira mimi nilikuwa nimfanyia deliverance. Yaani mimi nilikuwa nitumike kumuonesha Roscoe ni safi kuliko simu tu. Sikumpea hata in fact because Chira anaweza kuwa na kiberiti sikumpatia. Eh, hey, sikumpatia mimi siwezi patia Chira. Hiyo nguvu natoa wapi ya kupatia Chira? Chira Kimbikimbi siwezi wapea. Hata wasimamishe mpaka itake kukufa wasema Kimbikimbi anataka kukimbia kukuingia demo Facebook ama akufe. Eri akufe. Kwanza Kimbikimbi yako na kiberiti. Kimbikimbi, kama ulitaka kufanya kwa hoteli, tafadhali ungeundiwa matutupiki ujaze kwa hoteli. Kama akona tutupiki, ya naza join yo chama kina Chira. Eh. Sasa ndio nikulize. Mm-hmm. Ndio Kimbikimbi afike value yako. Lazima akue na nini na nini. Hata kwa mfano Kimbikimbi hawezi fika value yangu. Kimbikimbi mwenyako na kifua ndogo kama mwiko. Mm. Alafu najua kifua Kimbikimbi ukilalia hivi. Unaota tu uko naiba, uko hapo jakaranda, unauza sukuma, unaona unakimbizwa na wachawi. Yaani Kimbikimbi hatuwezi date hata kwa mfano. Nikikosa bwana acha ni to my body is the temple of God. Acha yabudu Mungu, I can't date Kimbikimbi. Hiyo itakuwa nimeloa myself. Wewe ni na vile ni mfupi kama shoti ya kwanza. Mtu kama Kimbikimbi ungekuwa naye kwa nyumba nani ataweka bulb? Hakuna. Siwezi waste my virginity kwa Kimbikimbi. Siwezi, sinitumia hata kikomba basi. Sasa jiwe wewe ni virgin bado? I'm virgin but most of the time kwa masikio. Oh. Hey, kwa masikio.
Eh, Kimbikimbi alinikasirisha jana tu. Miguu yangu between my legs, juu na kaka mwachana na hizo avocado. Kimbikimbi mwenyewe. Unajua wanaume sikizo wanakuwa na kiuno ya pambi. Unajua wanaume lazima akuwe na kiuno ndio mke wao kwa yoge mwingine unashika magalio. Kimbikimbi mwenyewe kionake iko flat kama slippers ya lodging. Hapo unashikwa na wasiwasi. Ukishika hivi kanapita mimi si hivyo nakachii. Kimbikimbi mimi I can't date you my friend. Siwezi kukudate. Sasa kuna mheshimiwa Moses Ndiri alisema hata finance Kimbikimbi akuje akuchukue. Mimi sasa hata kwa mfano sio mheshimiwa nichukue tu mimi naachana Kimbikimbi anifungue kama small branch. Sasa umeenda kwa mheshimiwa. Ambie mheshimiwa pia tunaweza cheza chini ya maji kama siri. Kwani iko nini? Kwani mheshimiwa hawezi linda inji kama analinda watu wote mbona asiende hadi msiana ende kwa roho yake? Eh, mimi hata ukini finance na school fees ya Kimbikimbi. Tuone na Kimbikimbi. Eh, tutazabu. Sasa unaweza ambia mheshimiwa Ndiri nini? Mheshimiwa hiyo pesa nataka kutupatie tuidie tu mimi na Kimbikimbi lunch na usituweke pamoja juu tunaweza pigana vibaya. Na mwambie Kimbikimbi nimemngojea grand nataka tupigane kwa mgonjo. Unajua Kimbikimbi naweza mbeba kwa imani. Eh. Yeah. Mwambie tunataka kupigana. Acha kunipiga kwa siasa. Kama alipiga kasipu leo utamweza. Kimbikimbi hawezi nipiga. Mtu mwenye yako na kiberiti na anaweza zama kwa Indian Ocean yangu kwani kwa mkono anaweza nishinda. Eh. Hawezi nishinda. Sasa kuwe tayari ya kungojea. Akuwe tayari na masikio. Unajua masikio za Kimbikimbi zimepatuka. Yaani ni za kushika mask. Hazikai straight kama zangu. Zake zimejiachilia hivi kama laini ya Safaricom offer. Yeah. Alafu anakuja kuni address. Wa Kimbikimbi. Na hizo vinyasa zako za trikwenja. Unavaa tetema asifu huko na tetemeka magoti. Na vile yako na mapaja kama baridi kama panga. Yeah. We Kimbikimbi hata ndio ende na yeye lazima uwe washe jiko. Yeye Kimbikimbi ajui maana ya gas. Ukisema gas anafikiri ni ya kuzima moto. Anatumia stove ama anatumia nini? Na Kimbikimbi kwanza nyumba yake iko na kitanda ina kaanga triangle kama mesa ya kuchora technical drawing. Hata ukienda date na Kimbikimbi ukisonga kidogo makalio iko nje ya kitanda. Alafu mimi ni date Kimbikimbi. Kwa nini majini? Kimbikimbi alisema naishi Kare na nataka. Kimbikimbi aishi Kare ni kwa imani. Aishi Kare ni kwa imani. Anaishi wapi? Mwenyewe anavaa viatu ya 100 aishi Kare. Kwani hata ameenda kufanya hata hawking haipatikanangi Kare. Kimbikimbi anaishi Kibera. Anaishi Kibera. Kibera na hata ana kitanda yake na sleep na mattress nyingine. Nyepesi yani inakaa kama ulimi. Nyumba ya pesa ngapi hivi? Ah, Kimbikimbi sio anauza ya 800. Hiyo yenye ndenga choi nje, hiyo yenye ni long distance unaenda unaachilia bila kuangalia nyuma flash. Yuko ndio Kimbikimbi anaishi. Si hata hiyo mimba nyasema calligraph alikuwa anipe, si ilikuwa ni Kimbikimbi anipe lakini hako deliver. Kimbikimbi ana nguvu za kiume. Na alisema tena anataka Shalin Ruto. Kimbikimbi, Kimbikimbi huko anajiekea kwa kazi. Kutaka Shalin Ruto wewe ni kama kuamka leo unasema nataka Obama wa president wa America kumwambia hi. Abo wezani my friend, unataka unafikiri mtoto wa president analindwa na pesa si maombi Kimbikimbi. Hata Kimbikimbi anatumia lugha gani ku address mtoto wa president? Hapo mwambie mimi Kimbikimbi unajua chalini mimi nakupenda bwana. Utafind bwana. President hata akisikia Kimbikimbi ni son in law, president anaenda ICU. Anaenda ICU bwana. Asante sana. Eh, ambie Kimbikimbi nimemngoja tupigane. Na pia akitaka friend ndampatie.